Shirika la kijamii la SHOFCO limeshiriki zoezi la upanzi wa miti katika mtaa wa Lakisama katika kaunti ya Nairobi. Shirika hilo limepanda jumla ya miti 5,000 hii leo, likisema litaendelea kupanda miche kama njia moja ya kuimarisha mazingira. Kwenye zoezi hilo, miche 500 imepandwa kando ya mto Nairobi kama njia ya kuhifadhi mto huu. I think what we see is if you want to preserve riparian areas and plant trees, you have to work with community-based organizations. And so we as SHOFCO are really proud to work and be hosted by CBOs from youth in the communities who are showing that you can plant trees, protect riparian areas, and prevent more damage from floods and other challenges in the future. So today we want to plant many, many, many trees, over 500 trees today here, to remember those who lost their life. And then we are also focusing on conservation of our environment. It is not only planting and letting it go. We have to see it grow to the point where it will really conserve our environment. Na kwenye kaunti ya Kilifi